Tulikuwa na munya ile ya livestock alikuja kudunga ng'ombe evening. Mulisikia hiyo? Tukakuwa na yule Cecil Karioki akaenda Jemosusu project ile karibu inaisha. Na tukawa pia na Musheru akaenda Mogotio. Akatuletea mambo ya 4G internet. Kumba hata huko hakuna Telecom, anatumia Safaricom na kupigia president simu ya video. Na wanasema tumeleta sasa. Na wote wakikuja wanasema tumeleta salamu ya senator. Na senator ndiye ametutuma. Kwa nini Baringo mnakuja wakati haraka sana? Na mkikuja mnaleta nini Baringo? Iko maendeleo? Iko mabadiliko? Iko chakula? Ama mnakuja tu? Kujeni, mnakaribishwa. Lakini mulete maendeleo. Kama nikuja kutengeneza barabara na kutuambia kiti na mesema ama amefanya, karibu sana. Leteni wote wakuja wafuatane every day. But bring maendeleo. Kuja tengeneza, mutengeneza barabara. Watu tengeneze barabara ya tengeneza kupita Mogorwa, Kapkelelwa, kwenda Inamoi. Na kutuambia kiti na mefanya. Nasi tutaruka futu kumi na kusema huyo kiti tunafurahi. Tengenezea sisi barabara kutoka Mchorloi, kuja Sirwa, kuja mpaka Tekes. Na mutuambia kiti na mefanya. Na tutasema sawa, tutafurahi. I want to appreciate barabara ile ya Mochongoi Karandi, kutanamuka Marigat, imeanza. Kama ni kiti na mefanya, asante kiti bora barabara imekuja. Mauna kwe? Kungu magene bora kwa iboi maendeleo. Mwata berbere chukule ka kayo kwe Gideon. Akinye ko ne balu, ne yo ni balu mbi kaba robe. Konyo munya, munya konyo munyewe, konyo ko rutuka. Wo ma mi daktari, kitinyo ko daktari ni betena. Ndok wo daktari kitinyo ko rutuka ni mene. Ko ise bi grabi ni kichang. Aku na kitu anafanya. Yo dia ibu. Kwa hivyo pongezi, mnaangalia Baringo na mnamulika Baringo. Come with goodies, we will appreciate and we welcome you to come each and every day and tell us Gideon has sent you. We will appreciate that utapokea kwa mikono mbili. Haya.